Wasiwasi kuhusu mauaji ya kiholela baada ya chokoraa mmoja kuuawa na umati kwa tuhuma za kuhusika na wizi na ujambazi. Wanaharakati hao wamemtetea chokoraa huyo kwa jina Dominic Barasa katika kisa hicho kilichorekodiwa na kusambazwa mitandaoni. Na kama anavyotujuza Lisa Maina, mauaji hayo yalisababishwa na maandamano ya wanaharakati mjini Eldoret. Sio kisa cha kwanza kutendekeza. Dominic Barasa aliyekuwa chokoraa alipatikana ameuawa kinyama kando ya barabara. Video ya umati ukimshambulia ikasambaa mitandaoni. Wanaharakati wameendelea kuzua wasiwasi kuhusu mauaji ya chokoraa mjini Eldoret baada ya Dominic Barasa kuuawa na umati kwa tuhuma za kuhusika na wizi na ujambazi. Wanaharakati sasa wanataka hatua zichukuliwe dhidi ya wahusika wanaosemekana kumshambulia chokoraa huyo kwa mawe hadi kumuua na kuuacha mwili wake kando ya barabara. Nilikuwa kijana mdogo. Yeye masomo akamtoa mbio hivyo akamfukuza. Na kuna jamaa mwingine hapo mwatoini ndio alikuwa anamfuata. Wengine wakaruka maji huko. Iko mmoja alienda hata na maji, hatujui kwenye alienda. Maji limbeba. Yukabedho wino mwanaharakati wa haki za binadamu anayefanya kazi na familia za jamii wanaorandarana mitaani Eldoret amekashifu kisa hicho akisema ni mauaji ya kinyama, huku akishutumu umma na maafisa wa polisi kwa kuwalenga watoto wa mitaani. Wino ameongeza kuwa kuuawa kwa Barasa kunajiri baada ya chokoraa mwingine kubakwa na kuuawa katika mtaa wa Kamukunji mjini Eldoret. Tumeshtuka sana na tunashangaa sana na uoga umetuingia kabisa, kwa sababu hatujui sasa imekuwa namna gani. Tutateseka kwa mkono ya serikali, ama iwapo walikuwa meiba si wangeushisha basi serikali ya kwamba mtu huyu ameiba badala ya kumpiga na kumuua kiunyama jinsi hiyo. Lisa Maina, runinga ya Look Up. Na mtazamaji.